Mmoja anatoa mayai 80. Kwa hiyo moja hii ametoa. Naweza kutoa nyingine 80 mara mbili. Kwa hivyo hawa mayai ya kisawa kitota watoto. Manji ni moja sasa iko na watoto ngapi? Inaweza kuwa na 180 160. Unaona hiyo multiplier effect yake. Sasa hiyo inamaanisha tutakuwa na nzige wa hapa nyumbani ambao wamesaliwa hapa na ni wengi zaidi. Hawatakuwa kutoka huko Rendi si na huko Yemen. Watakuwa homegrown. Homegrown second generation locust ambao wanajua kimbere. Sasa shughuli yetu saa hii, ndio nilikuwa nataka tu kusema hiyo point tuelewe. Shughuli yetu saa hii should not be kushughulikia hao wakongwe ambao wanaenda. Shughuli yetu saa hii ni kuhakikisha ni vipi tutaweza kujua pale wako, pale wanasaa mayai, ndio tuweke report, tuwe na report ya pale ziko. Siku ile watasaa, siku ile mayai itakomoka, itoe watoto, itakuwa na wiki kama tatu hivi kabla aanze kuruka. Hiyo sasa wiki tatu tumalizane naye hapo. Unaelewana? Hiyo ndio mpango. Kwa hivyo hata kufukuza hawa vile unafukuza unawasaidia kuenda mbali na mbali na mbali. Sasa unajaza mayai kila mahali. Hawa wamezeeka hawa. So hakuna haja kufukuza, wacha akae hapo karibu tujue ni wapi amelala. Kwa sababu atakufa tu. Na akuli sana, si unaona vile tumesunguka hapo akiwa yellow. Sasa ile anakula sana ni ile yule anapea juu zaidi. Hiyo ndio sasa destructive. Hiyo ndio energy and destruction. Simepita hiyo. Pengine sikuje zingine lakini tuko tayari. Tunaelewana? Nikuwa nataka tuelewane hiyo. Tusiwe na panic. Lakini hata hivyo si tumeipigia ndao. Tumeipiga ndawa, kwa hivyo iko njiani na kufa. Na hata yule hajafikiwa, ako njiani mzee, anaenda kufa.